tosheleza kwa kila Mtanzania. Unaposikia kuhusu Musoma, jambo la kwanza linalokuja ni historia adhimu ya baba wa taifa hili, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wilaya Musoma iliyoko mkoani Mara imepambwa na kila historia ya Mwalimu Nyerere, kuanzia harakati akiwa hapo kijijini kwao hadi nyumba alizoishi. Nia yangu mimi ni jitihada kwamba katika mambo ya msingi you don't say yes, na dhamira yako inakataa. Unakataa kabisa. And you pay the price katika kusimamia mambo ya msingi. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassani haijauacha kando mkoa wa Mara, na wilaya ya Musoma kwa ujumla inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, ikiwemo miradi ya maji, ujenzi wa shule pamoja na kuboresha sekta ya afya. Wilaya ya Musoma inalo dakio lililo chini ya bonde la Ziwa Victoria linalofahamika kama dakio la Mara Mori Musoma. Shauku ya kufika hapa ni kujionea hali ilivyo, juu ya maboresho ya huduma ya maji kwa wananchi na fursa zake. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mugango, Kiabakari, Butiama ndio wenyeji wetu, na sasa tunajiuliza nini kinaendelea. Sasa hivi tupo tunatekeleza mradi mkubwa ambao wenye thamani zaidi ya bilioni 70.5, ambao ujenzi rasmi umeanza mwezi wa 12 mwaka 2020, na mpaka sasa tuna almost mwaka mmoja umepita tangia tuanze ujenzi huo. Na kwa kifupi ni kwamba mradi huo unasimamiwa na mhandisi mshauri ambaye anaitwa CEC Consulting Engineering Center, na mkandarasi anaitwa Unique Engineering Consulting kutoka Lesotho. Kwa sasa hivi katika mradi huo tupo zaidi ya 38% ya utekelezaji, na tunatarajia ukamilike ndani ya mwaka huu mwezi wa 12, manake mwaka 2022. Kwa hiyo kwa utekelezaji wa mradi huo tunaendelea vizuri bila matatizo yote. Kando na muktasari huo, taarifa zinabainisha kuwa ushirikishwaji wa viongozi na wananchi wa maeneo haya umekuwa chachu inayoibua matarajio mapya, ikihusisha maboresho ya huduma ya maji safi kuelekea kukamilika kwa mradi wa maji, ambapo takwimu zinaarifu kwamba mahitaji ya maji Musoma vijijini na Butiama ni lita za ujazo milioni 12, huku uzalishaji ukitajwa kufikia lita milioni 17.5. Je, takwimu hizo zinakwendaje? Eneo la mradi mambo ni mazuri? Kusema kweli, wananchi na jamii ya Musoma vijijini na Butiama wanafurahia sana, na wanausubiria kwa hamu kubwa, kwa sababu utekelezaji wa mradi huu unaenda kuondoa kabisa adha ya maji katika maeneo haya ya Musoma vijijini na Butiama. Ukija kuangalia mahitaji katika maeneo haya Musoma vijijini na Butiama ni almost lita milioni 12, na uzalishaji katika mradi huu, na sasa hivi tunaenda kutekeleza ujenzi kwa maana ya chujio, litazalisha lita milioni 17,500. Kwa hiyo tutakuwa na maji ya kutosha, na zaidi yatabakia kwa maana lita karibuni milioni 5.5, ambayo inaweza kabaki kwa matumizi mengine, hata kupeleka kwenye vijiji vingine. Kwa hiyo wananchi na wakazi wa maeneo haya kwanza wanafurahi na wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maana ya kuwaletea mradi huu na utekelezaji wa mradi kuweza kuanza. Moja ni uwajibikaji, fanya kazi kwa uwajibikaji, kwa nguvu zote, na kama kauli mbili unavyosema, kazi iendelee. Kusema kweli, mradi huu tulianza 2020, lakini kazi sasa hivi tunachapa kweli kweli, kwa maana kujituma ili kuweza kutua. Kwa mfano, kwenye slogan ya viongozi wetu wa kiwizara, sasa Mheshimiwa Waziri anasema kumtua mama ndio kichwani, na kazi iendelee. Kwa hiyo tunajitahidi ili tuweze kutimiza malengo sasa ya Chama cha Mapinduzi, na sasa malengo ya Mheshimiwa Rais ambayo ya kuweza kuwasaidia Watanzania. Wananchi wengi hususan vijana wameendelea kuchangamkia fursa katika kushiriki ujenzi wa mradi huu. Je, fursa hii
wanaizungumziaje katika maisha yao ya kila siku. Kusema kweli, awali nilikuwa na kibanda kama kigenge cha kuuza chai. Lakini baada ya mradi huu kufika hapa, nikaona na mimi nijiunge na huu mradi kwa sababu ni fursa ambayo imetokea katika eneo letu, ili angalau niweze kujiongezea kipato kwa baadaye, hata nikirudi niweze kufungua hoteli, sio kibanda tena. Kwa hiyo kusema kweli, kikubwa na shukuru serikali yetu, lakini pia na shukuru kwa mradi kututembelea katika eneo letu. Tutanufaika na vitu vingi sana baba vitatokea na mradi huu hapa. Huu mradi ulipofika hapa kwa asilimia kidogo, japokuwa tunategemea kwa sababu ndio mradi umeanza, tunategemea endapo mradi tutaendelea na hii kazi, kwa sababu paka sasa hivi hapa ndio tunakaribia mwezi. Na kwa hiyo kile kipato kikubwa bado hatujakiona, japokuwa tuna percent kidogo ambayo tumeshaipata, tunashukuru. Ila mradi utakapoendelea, basi inshallah mambo yatakuwa mazuri. Kwa kuja kwa mradi huu, kwanza mimi ninaona ni fursa ambayo imekuwa ni furaha kwetu, kwa sababu tumepata kwanza ajira. Kitu cha kwanza ajira, pili huu mradi unavyopita kwetu tayari tunapata fursa ya maji, maji yatakuwa na shida kwetu. Huu mradi kwangu mimi na hata kwa vijana wengine katika kijiji hiki ambao tumehusika kujumuika na hii kazi, kidogo umetuongeza angalau fursa kuweza kupata kipato. Mwanzoni tulikuwa wakulima, tunalima mpaka sasa japo tunalima, lakini hapa tumeongeza kitu kidogo angalau kupandisha maisha yetu. Mimi nashukuru kwanza kwa uwepo wa mradi huu, kwa sababu una fursa nyingi hasa kwetu sisi vijana, kwa sababu tulikuwa na changamoto kwanza ya ajira, lakini hii ni ajira mojawapo kwetu sisi kama vijana wa maeneo haya na vijiji jirani. Unaona? Faida ya mradi huu kwetu sisi wakazi wa maeneo haya na maeneo yote ambayo mradi huu utapita, utasaidia hasa kwa maana asilimia kubwa wakazi wa maeneo haya tunategemea kilimo. Kwa hiyo kupitia kwa mradi huu tunaweza tukapata hata kilimo cha umwagiliaji. Na hii itakuwa ni fursa au ajira mojawapo hasa kwetu sisi vijana wa maeneo haya. Nashukuru Mungu mpaka kufikia sasa hizi kuna kipato ambacho tayari nimekipata na kimeniongezea vitu fulani katika maisha yangu ya kila siku. Tayari kuna vitu ambavyo nimechukua ambavyo mwanzo sikuwa navyo. Kwa hiyo nashukuru. Pengine labda huu mradi usingekuwepo sasa hizi, labda hivyo vitu nisingekuwa navyo. Kutaka kujua kinaga ubaga kuhusu hali ya mradi inavyoendelea, nimezungumza kwa kirefu na mhandisi Crispin Wilfredi, ambaye ni mhandisi mkazi wa mradi wa maji Mugango Kiabakari Butiama. Kubwa zaidi anatupitisha kuona maeneo muhimu kuhusu mradi huu. Una sehemu kuu kama nne. Ya kwanza ni chanzo ambacho kiko Mugango, na hiki kinatakiwa kutoa maji kutoka kwenye ziwa Victoria. Na pale kuna ndio patakuwa na usafishaji wa maji, kuna machujio ambayo baada pale sasa tunatakiwa kuyasafirisha maji kwenda kwa watumiaji. Na tuna tanki kwanza kubwa kabisa la Kiabakari la 3000, lenyewe litapokea maji kutoka kwenye chujio letu, na likisafiri kwenye bomba ambalo linatandikwa hapa kipenyo cha sentimita 60. Tuko wapi? Kwa kadiria muda wa ujenzi tu kwenye 52% mpaka leo hapa. Lakini tunasema ile physical progress, yani tumefanya nini? Tumefanya kazi kwa wastani wa 38-39% kwa sasa. Na iliyobakia ni sasa ni tumebakiza kama miezi 10 ili mradi ukamilike. Siku chache baadaye, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, akiwa katika ziara ya kikazi mjini Musoma mkoani Mara, anatumia fursa hiyo kuweka jiwe la msingi la mradi huo mkubwa. Mheshimiwa Rais, mradi huu unatoa maji katika ziwa Victoria, na bomba ambalo linaingia katika ziwa linaingia mita 270, na bomba hili lina kipenyo cha diameter ya mita moja au kipenyo cha mita moja. Na mradi huu Mheshimiwa Rais
utakuwa na uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 35. Awali ilikuwa ni lita milioni 17.5, lakini baadaye umebadilishwa baada ya kutoa marekebisho kwamba utaki kusikia awamu ya kwanza na awamu ya pili. Kwa hiyo mradi huu utajengwa kwa awamu moja, utakuwa na uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 35. Mamia wa Tanzania kutoka maeneo mbalimbali hawakusita kushiriki katika hafla hii kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi la mradi wa maji. Makofi mengi na vigelegele, Mheshimiwa Rais ameweka jiwe la msingi la mradi huu wa maji safi Mgango Kiabakari Butiama. Awali ya yote, mwenyeji wa shughuli hii ni Wizara ya Maji chini ya waziri mwenye dhamana Juma Aweso. Baada ya uwekaji wa jiwe la msingi, akatumia jukwaa hilo kuzungumza na wananchi kuhusu maboresho ya huduma ya maji. Miaka ya nyuma, Mheshimiwa Rais, miradi ya maji ilichezewa sana. Miaka ya nyuma, Mheshimiwa Rais, watu walikuwa wanakula pesa za miradi ya maji, wananchi hawana maji. Mheshimiwa Rais, ukija unazindua mradi wa maji, ukiondoka maji unaondoka nayo. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie yale mambo yaliyopita yale ni zilipendwa. Niliwahi kusema ukishiba chezea kidevu chako au kitambi chako, si fedha za miradi ya maji, tutashughulikiana ipasavyo. Mheshimiwa Rais, mkandarasi ambaye tumempata atekeleze mradi ule, kabla hajaanza kutekeleza mradi ameshalaizi variation, ameshalaizi magalama, tukaona huyu mbabaishaji. Tumechukua hatua ya kumfukuza, na nitumie nafasi hii sana sana, Mheshimiwa Rais, nina katibu mkuu jembe na anatosha mpaka change na bag. Piga makofi sana kwa Mheshimiwa Engineer Sangu. Tulimfukuza mara moja. Mheshimiwa Rais, unaona kazi hii kwa muda mfupi inatekelezeka kwa sababu tumepata mkandarasi mzuri ambaye ni uniki, lakini tumepata mhandisi mshauri mzuri. Tuwapigie makofi mengi sana wakandarasi wetu kwa kazi kubwa na nzuri inayofanyika. Waheshimiwa wananchi, mimi sina maneno mengi sana, nafanya tu bashrafu kwa sababu Chifu Angaya anapasha daruga aje kuongea na nyinyi. Mheshimiwa Rais, huu mradi ni mradi ambao wa zaidi ya bilioni 70. Ambao sisi kwa experience yetu, miradi kama hii imekuwa ikitekelezwa kwenye majiji, kwenye manaspa, lakini Mheshimiwa Rais kwa upendeleo mkubwa amekuja kuutekeleza hapa Musoma vijijini. Wana Musoma vijijini, Mungu awape nini? Au awape donda mfukuze nzi. Piga makofi mengi kwa rais wetu. Baadaye ukafika wasaa wa Chifu Hangaya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kuzungumza na wananchi kuhusu juhudi za serikali yake katika kusogeza huduma ya maji vijijini. Nashukuru kwamba leo tupo kwenye mradi huu mkubwa ambao tumekuja kuwekea jiwe la msingi. Kwa shukrani zangu ni kwa uongozi wa mkoa na wilaya, chama na serikali kwa maandalizi mazuri, pamoja na Wizara ya Maji kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii ya leo. Lakini zaidi ni washukuru wananchi kwa kuja kwa wingi na kutunga mkono kwenye shughuli hii. Ndugu zangu, nianze pia kuwapongeza. Niwapongeze sana wananchi wa Musoma vijijini pamoja na wilaya ya Butiama kwa kupata mradi huu mkubwa wa maji. Mradi huu kama ilivyosemwa hapa ulianzwa mwaka juzi wa 2020, mkandarasi akawa magumashi, wakaondoshwa, tukaweka mkandarasi mwingine. La muhimu zaidi ni kwamba mradi huu tuliuanza tukiwa kwenye awamu ya tano, tukiwa na mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Lakini baada ya kuona mkandarasi anasuasua, tukawataka Wizara ya Maji wamuondoe na waweke mwingine. Na dhamira yetu ni ile iliyosemwa hapa, kumtua mama ndoo kichwani, lakini kupeleka huduma ya maji safi na salama kwa wananchi. Disemba 2020 tukaweka mkandarasi mpya na mradi huu ukaanza kutekelezwa. Ni mategemeo yetu kwamba itakapofika Disemba 2022 mwaka huu, mradi huu utakuwa umekamilika. 75% ya fedha zote za mradi tayari imetoka na mradi unaendelea.
kama ilivyosemwa hapa kwamba mradi huu awali ulikuwa uwe wa awamu ya kwanza halafu tuende awamu ya pili. Lakini tukajipima misuli tukaona tunaweza kuotekeleza wote kwa pamoja. Kwa nikawataka Wizara ya Maji warudi tena juu ya meza wa design mradi utakao kwenda wote kwa pamoja. Na leo hii nawashukuru sana na wapongeza kwamba wameweza kufanya hivyo, nasi serikali tukajiandaa kuweka fedha za mradi wote. 75% imetoka, tunaendelea kukusanya nyingine. Nachotaka kuhakikishia ni kwamba mradi utatekelezwa kama ulivyopangwa, na ifikapo Disemba au Januari mwaka 2023 wananchi wote wa wilaya hizi mbili watakuwa wamepata maji safi na salama. Kwa niwapongeze sana. Mradi huu ulikuwa uzalishe lita milioni 17, tumepandisha mpaka lita milioni 35, na fedha vile vile imepanda zaidi ya bilioni 70. Kwa hiyo serikali yenu iko tayari kutekeleza kwa ufanisi kabisa mradi huu wa maji ili wananchi mfaidike. Na leo nimeona fahari kuja na kuweka jiwe la msingi, na ni matumaini yangu kwamba sasa mkandarasi pamoja serikali ya mkoa na wilaya mtasimama kidete kumsimamia mkandarasi mradi huu ukamilike kama tulivyopanga. Mradi wa maji Mugango kiaba karibu tema wilaya ya Musoma vijijini na Butiama, mradi umefika watapewa huduma senta za Mugango kiaba karibu tema umangi na bisale. Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatika. Rais Mama Samia, asante.